Kulingana na wahudumu wa afya, kina mama zaidi ya 40 wamepoteza maisha wakati wa kujifungua mwaka huu. Bilona Ajimbi, muuguzi mkuu kaunti ndogo ya Kandui, anasema visa hivyo vimechangiwa na ukosefu wa fedha. Financial year 2020-2021 tumepoteza around 42 mothers. Na hao ni wengi sana kwa ujauzito. Na watoto pia, watoto ambao wamepotea wakishazaliwa na wale ambao wanaaga wakiwa bado wajazaliwa, Bungoma County tunapoteza watoto zaidi ya 30. Namba yetu iko juu hata kushinda the national. Hata hivyo, amesisitiza haja ya kina mama wajawazito kutembelea kliniki kabla na hata baada ya kujifungua kwa manufaa ya afya yao. Fanyia, tunachukua stool, tunapima tuone kama wana any infestation ya worms, kwa sababu mama akiwa na worms huwa inanyonya damu. Na inaponyonya damu, hemoglobin level inaenda chini. Ikienda chini na tusipofanya chochote kwenye clinic anapokuja na ujauzito, mwishowe wakati ambapo anajifungua, utapata ile damu ikiwa na kiwango cha chini huwa ina affect. So unapata yule mama ana develop kitu inaitwa postpartum hemorrhage. Hiyo ni kubleed hapo ambapo wakati ambapo anakuwa anajifungua ama baada ya kujifungua. Ndio kwa sababu tunahimiza wamama waje clinic mapema iwezekanavyo wakati wanagundua ya kwamba wana ujauzito. Government inafaa ihakikisha at least referral system iko strengthened. At least there is enough ambulance kufikisha mama akiwa amelemewa huko mashinani na afike kama ni BCRH ahudumiwe na save life yake. Inauma sana kunasi. Unajua kubeba ujauzito is more of nasi. Tunasi ya pregnancy up to 9 months. Then unampoteza mtoto ama upoteze mama. Kutokana na hali hii, sasa wanaharakati wanaitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuingilia kati. Mwenyekiti wa shirika la Ramka linalopigania afya ya uzazi, Samuel Nakitare, amelalamikia hatua ya serikali ya Bungoma kupunguza mgao wa fedha katika sekta ya afya kwenye bajeti ya mwaka wa kifedha 2020-2021. Kwa jumla, mgao wa afya ulipungua kwa 13%, 63% cha mgao wa Ramka kikitoka katika mashirika ya inche. Going forward, to engage our government to prioritize health issues in terms of financing and not just allocation. Ramka that had actually been allocated around 61 million, which proportionally to health for 3 billion, it's quite low. Na hata hiyo 61 haikureleziwa, haikutumika. Nikiripotia Nyota TV kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Austin Wafula.